Abala Bondonia, je, wanasema the rule deal, na ukiona karatasi ama gazeti limechanwa, ujue limeshasomwa. Karibu sana kwenye kijiwe, na hii ni Insta Story Thinkers TV. Leo ni Mei 11 by the way, 2020. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Asante sana kwa time yako. Na kijiwe hiki kitakupa mastori yote ambayo umetrend kwenye platform ya Instagram. And that's how we do it every Monday up to Sunday. Au sio? Kuhakikisha nakupa update mbalimbali. Lakini kubwa zaidi leo, wakati napitia pitia na kuperuzi peruzi kwenye Instagram platform, kuna taarifa ambayo ilimake headline sana. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaongelea pia juu ya Mheshimiwa Faustin Ndugulile, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, kwamba naye pia amepata maambukizi ya COVID-19 and stuff like that. Lakini imekuwa ni negative hiyo, na imekuwa ni fake news pia mara baada ya yeye mwenyewe kuprove, na hata kwenye page maalum ya wizara ya afya ya Instagram na kwenye Twitter pia aliweza kutoa hiyo taarifa. Na hata yeye mwenyewe kwenye Twitter pamoja na Instagram, Mheshimiwa Faustin Ndugulile anatumia kama Faustin Ndugulile, aliweza kutweet na aliweza pia kupost kwenye page yake ya Instagram. Na alichokiandika kwenye hiyo form, aliandika maneno yafuatayo kwamba zile taarifa zinazosambazwa kuhusu afya yangu, niko mzima kabisa na ninaendelea na majukumu yangu. Pole nyingi kwa walioguswa na taarifa za uzushi. Alimaliza hivyo akasema kwamba mimi ni mzima, siumwi. Mheshimiwa Ndugulile, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Sasa mwingine wa Insta Story pia unafunguka na story kwake Faima Vani, mke wanasema kwamba ni mzazi mwenza, right, ya mzazi mwenzake Rayvanny. Lakini pia vile vile ni miongoni mwa kapo ambao muda mrefu ilipitia changamoto nyingi, lakini still mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Sasa Faima bwana ameshare posti akiwa anacheza nyimbo fulani hivi ya Simi, na kwenye hiyo posti inamuonyesha kana kwamba na kibendi. Kwa hiyo watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na hii kwamba tayari Rayvanny amempachika baby mama wake mimba na tusubirie mtoto wa pili ama vipi. Lakini tafsiri kwa haraka haraka, kwa hiyo video inamuonyesha yupo na ujauzito, as you see kupitia platform yetu ya Thinkers TV right now. Kama ikiwa ni kweli, itakuwa ni mzuka sana, mtoto wa pili kwa Rayvanny ama ni vipi? So ngoja tusubiri tuone what happen, what it try. Tunafunga hiyo story, tunafungua story nyingine ambayo imetrend leo Mei 11, 2020. Kijio cha mastori kina story mobu kwelikweli. Abana, story nyingine wana ni kuhusiana pia na ngoma ambayo imekuwa official release jana Jumapili ya Mei 10, 2020. Jana ilikuwa ni siku ya mama duniani eh. Sasa jana Rostam waliachia ngoma yao mpya inaitwa Kaka Tuchati, miongoni mwa ngoma ambayo imekuwa trending leo hii namba moja kwenye YouTube. Na tunafahamu kwamba jamaa hip hop yao ni hip hop fulani ya majibizano, na majibizano ambayo topic moja mwanzo mwisho inaeleweka, watu wanachapa kazi and stuff like that. Roma pamoja na Stamina imekuwa ni collabo ama chemistry nzuri sana kutengeneza Rosam, lakini pia vile vile wakitoa ngoma, trust me, hauwezi ukaboeka kwenye mashairi, na wanalenga kitu kwenye kukielezea na hawatoki nje ya kile kitu ambacho wanakielezea. Sasa leo imeshika namba moja kwenye YouTube, na imekuwa ni furaha pia kuona kwamba hip hop inafika pale. Ni tofauti sana kuona mziki wa hip hop kushika namba moja trending, haswa kwenye game yetu ya mziki wa kisasa hivi kwa Tanzania. Pia kwa nje huko tumezoea, lakini kibongo bongo ni mara chache sana. Sasa hawa jamaa bana, chemistry yao imekaa sawa, na kwenye hiyo ngoma kuna mashairi kadhaa ambayo yameelezea uhalisia wa maisha na hata kwenye janga hili la COVID-19. Kuna mstari mmoja Stamina anasema kwamba bana, Tanga mmetisha sana, mpaka Iliki mnatengenezea sanitizer inakuwa ni noma. Lakini kuna wanazengo wengine wakaja kuunga kwamba hata jungu ambalo wanajifukisha wanatia udi watu wanukie zaidi. Lakini kwenye harakati za kupambisha maneno na nyimbo kupendwa and stuff like that, kama bado hujaicheki, cheki hiyo ngoma, imekuwa trending namba moja on YouTube, na imekuwa pia ni miongoni mwa ngoma ambayo leo hii toka jana pia imeweza kutrend kwenye platform ya Instagram. Right, tunaenda mamtoni, tunamaliza na story pia ya kimichezo zaidi bana. Ligi ya kule England, tunafahamu kwamba sasa hivi nayo pia iko quarantine, imekula lockdown kwa siku kadhaa kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19. Lakini kubwa zaidi ambacho nitaka kushare na wewe mtazamaji wa Thinkers TV ni kuhusiana pia na mwenendo wa ligi hii, pamoja na baadhi ya vilabu kuhitaji kwamba safari hii vilabu ambavyo vinatakiwa kushuka, hiyo ishu ifutwe, yani ifutuliwe mbali na watu tuendelee kupiga mpira. Sasa fahamu ya kwamba Premier League
ambapo vilabu vilivyoshika nafasi za chini zaidi katika EPL vikiwemo vilabu kama Brighton, West Ham, Watford, Bournemouth pia pamoja na Aston Villa na Norwich vinataka pia swala la kushuka daraja msimu huu lifutwe, hasa baada pia wazo la kutaka msimu umalizwe katika viwanja hivyo vya kwao. Nafahamu kwamba mwanzo kulikuwa na taarifa ya ligi kuweza kufutwa, ina maana usubiri tena msimu mpya. Sasa hivi vilabu vimehitaji kama ligi hata ikifutwa basi vilabu visishuke daraja, hivyo vilabu ambao nimekutajia. So bado haijatoka taarifa rasmi kuhusiana na hiki ambacho tunakiongea kwamba vitafutwa, vitashushwa daraja ama ni vipi, lakini kadri ya muda ambavyo nakwenda kupitia chapter ya Insta story kijiweni hapa tutakupa story zaidi. Hizo zilikuwa ni story ambazo zimetrend leo May 11, 2020. Asante sana kwa time yako kijiweni kwetu hapa. Tunapiga tu story zile ambazo zimetrend kwenye platform ya IG. Kamata simu yako, ingia YouTube, andika Thinkers TV, nenda kwenye subscribe, alama kengele hiyo iclick kupata notification kila baada ya post. Mchongo mzima huu aliusababisha mwana Chris Kiondo, mtu mbaya, mzee wa Thinkers Abet. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Hakikisha pia haukae mbali kwenye platform zangu za social media, Instagram, Facebook na Twitter, natumia Ali Kashmiri ili tuende sawa zaidi, au sio? Till next time, bye bye. Mimi zana zangu naziacha hapa hapa, alafu tena kesho tutakutana hapa hapa kijiweni kuweza kupata story zaidi. Bye.